Ah, wako na bahati baba.
hapa. Pale kuinga hapa maji yao. Pale kuinga ni 25 mtungi moja. Ni moja ni 25 liters. Eh, pale kuinga ndani ya mwana wa kawaida. 25 shillings mtungi moja baba. From 5 shillings to 25 shillings. Ah, baba tunaumia. Baba sana. Lita ya 20 liters mtungi ni 25 shillings. Kwa sababu kuna maji bunguni na ngongo. Square.
saba. Tunaenda siku wodi sita gari na kunywa ngiri mbao. Mavuta yamejaa hivi juu bei. Mavuta yamejaa hivi juu bei imekuwa gumu. Hatupati kitu.